Karibu kwenye Football Fans Club, channel ya pekee hapa nchini Kenya inayoangazia tu maono hisia washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama ni mara kwa ya kwanza kuitazama hii video, tafadhali subscribe, like, comment na tunakushukuru kwa kuitazama hii video. Championship material on the relegation zone, wana red card, zaidi yao bado wanachukua one take hard on Chelsea. Licha ya yote, mchezo huu wote kwa ujumla umeona vipi wewe? Kitu ya kwanza kuita championship material, bado najua kwa Premier League. Alafu, hizi ni timu mbili zilikuwa zinacheza ziko same page. Game imekuwa fine, game imekuwa poa. Ni ile maybe naweza sema Chelsea ilikosa haikuwa na luck. Unaposema luck ilikosekana wapi maana yake tumekuwa na Palmer, tumekuwa na Jackson, tumekuwa na kina Galka pale, luck imekosekana wapi? Unajua Chelsea imekuwa ikipossess. Kitu kingine Chelsea umeona Chelsea imepiga mashot. Umeona? So maybe kipoa alikuwa mzuri. Pia naweza sema Burnley ilikuwa ni siku yao. Tuangalie kwenye defense, tumemwona Badishile, wakina Anjona Silva yuko, Colwill yuko. Lakini Badishile anakuja anachukua hiyo nambari anacheza vizuri. Umemwonaje kwenye mchezo? Unajua leo wacheza sema hatujakuwa na defensive error. Hata ukiangalia banyo metufunga mwa especially bao ya kwanza wamepiga na nje. Bao ya pili I think ilikuwa ni makosa ya keeper. Though si ni kitu tu hufanyika kwa football. Midfield Caicedo, Galaka na Enzo wamekuwaje kwenye mchezo? Combination yao ukiangalia kwa maoni yako imekuwa vipi? Kwa sikia leo was very poor. Na kwa mara nyingi sana nimekuwa nikisema hiki kitu ni mimi nataka nizarudia. Ile siku utaona Enzo ako poa kwa game, then jua either Caicedo na Galaga kuna mmoja atakuwa chini, but leo wawili wamekuwa chini. But Enzo amecheza game poa. Yeah. Tumwangalie Jackson. Mchezo wake uko vipi? Leo amekosa hajaonekana sana. Ndio nimekuambia unajua kila kitu hii ni luck. Chelsea iko na luck. Na kusema Chelsea iko na luck, Jackson ni player wa Chelsea. So maybe luck, ukisema Chelsea ilikosa luck, Jackson ni mchezaji wa Chelsea. Hapo hivyo hakukua tuna luck. Tumwangalie Madu yake, pressure gani ambayo ameleta kwenye second half kwa timu ingia? Actually for the first time mimi nilikuwa najua subs za Poche. Leo nilikuwa nafikiria zitazama matunda lakini hazikumeka. But niko sure ni maybe juu ya game ya Thursday ndio ameweka hiyo concentration yake yote huko. Yeah. Kwa mchezo wa leo na Petro Vije amekuaje? Baba pili leo jimepigwa blanda yake. Zio ball najua alikuwa anataka kuishika. Of which ball kama ile inakupata hivyo pia ali take hizi. Ndio imetukost. Zio ile ball kama ange punch at least ange make a difference. Lakini I think tangu hii ni blanda yake ya kwanza nimeona. Na blanda ufanyika kwa kila mtu. Na as much as hatuja lose, hatujapigwa kwa game ya leo, naweza sema leo tukawa beaten. So siezi mwekea alama yote. But unasema unbeaten na timu yamba imetoka draw imekuwa na red card. Mpaka kocha ana red card. Bro, acha nikukumbushe kitu moja. Unakumbuka Chelsea Champions League na Barcelona semis? Terry alipigwa red card where alikuwa key role, alikuwa ana play a very key role kwa hiyo defense ya Chelsea. Yeye ndiye alikuwa leader pale, yeye ndiye alikuwa kila kitu, yeye ndiye alikuwa Chelsea by then. Alafu unapata amepigwa red card na Chelsea ilitoka hii draw tu ya 2-2 na alipigwa red card dakika mapema sana na Chelsea kamalizia kubeba hiyo kitu. Na bado kwa hiyo nini, kwa hiyo game Chelsea walikuwa underdogs. So in most cases ukishapigwa red, kwanza red waribingi game. Juu wale watajituma juu they have nothing to lose. Eh. Okay, unaweza pata nani man of the match? Kipa wa Burnley. Usikose kuponyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue tunakupenda.